Sultana. Nakushukuru sana. Nashukuru na nimemaliza. Ya kubaki utakujulisha. Mkao Mungu. Na kwaheri. Nyaruse mfanishe haraka. Wewe utatulazimisha sisi tunyaruse nini? Tunyaruse nini sasa? Wewe subiria hapo. Ukipata kukosa sheria ya Mungu. None nobura, nobura nyamara je. Wako nje nzoronka na byishye. Oyemba. Sultana. Daddy, if you like, what's wrong with you? Yani, kuna taksi gani ulitoa vile haraka kwa last like mpaka ngoza au zilichafuka njiani kama msazi umekuja ananikimbiza hapa as if kuna watu wanataka kutoa something yani kutoka hata sielewi yani nini tu gani tatizo ni nini unanitoa pale as if kuna kitu kilitokea like tatizo ni ipi badra mimi na ulivyo nikimbiza kama msazi umenikogota mkono hadi nguo yangu ungekuja hata kunichania nguo like hivi kweli what happened? Hapo mbele ya Anas kweli? Kwanza mimi kuombe samahani sana kwa kuwa nimekukimbiza vile na vile vile niweze kuambia kitu kwenye maisha ambayo tunaishi ni vigumu sana kumjua nani wa kumwamini na nani ambaye si wa kumwamini. Amini usiamini leo maisha yako yalikuwa hatarini leo. Na ni vizuri sana sisi kama sisi kuweza kumshukuru shangazi kule Sultana kwa kuwa tuko naye kwenye hii familia. Maana kuwa naye kwenye hii familia ina maana maisha yetu sisi kama tushangapata matatizo mengi sana, tushakutana na mikasa mingi, tushakutana vifo vingi sana kwenye hii familia. Mimi nilivyokuwa nje Sultana amenipigia simu na kuniambia haraka iwezekanavyo niweze kutoa pale maana upo katika hatari. Na wewe kama uliona mimi nakukimbiza ila hukujua nini kilichotokea. Pale tu tunaondoka tu mimi nazama kwenye mira gari nimeona kabisa kwamba kuna watu ambao wanakuja pale kwenye gari nyeusi. Gari la kufanya kama lile ambalo tulikuwa nalo kipindi tumeliona kipindi kile ambacho tulikuja kuokoa kule kwenye msitu fulani. Ndio maana niko na kweli kwamba shangazi amejua ndio maana ameniambia nikutume. I see. Mimi siku zote ninapopata simu ya shangazi nakuwa sina hata hofu kabisa ya kusema ya kufikiria labda inaweza kuwa anajidanganya kwa sababu najua kwamba shangazi anapata information kiuhalali kiuhalisia kabisa mambo jinsi yalivyo. Ndio maana sikuwa na mashaka yote ya kutoa video. Na vile vile Badra tatizo lako wewe ni kwa sababu unapomwona kila mtu anakuchekea unamwamini kabisa kwamba huyu mtu ni mwema, huyu mtu ni mzuri, ila katika situation ambayo tupo ni situation ya kumwamini mtu yote kama ulivyoniambia hata wewe. Please, kazi yangu mimi kubwa niliopewa jukumu kwenye familia ni kudrive wewe popote pale na kulinda kuweka kuhakikisha usalama wako uko vizuri. Lakini kazi yako inajulikana wewe ni driver. Lakini umechukua kazi zaidi ya driver, unakuwa kama vile bodyguard wangu. Zaidi ya bodyguard, unakuwa kila mara ambaye yuko pale kwa ajili yangu ni wewe. Kunigoma pale na kusultan ni wewe, like naona kama vile there's something more kwako kunisaidia, sio tu kazi ya driver. Najua driver ananifikisha ambapo naweza kuenda basi, lakini kila mara wewe tu nisaidie, wewe tu uwe pale kwa ajili yangu, wewe tu risk maisha yako kwa ajili yangu, like kuna what I don't understand kwa sacrifice ambazo unazifanya kwa ajili yangu. I mean appreciate na shukuru, lakini ni kitu ambacho sijaelewa kwa sababu gani, au maybe sababu ulimtumikia baba yangu miaka yote sijui. Badra, mimi na imani ya kwamba utanizungumza una haki ya kufikiria hivyo kama mwanadamu, kwa sababu si vyepesi kumwona kila mtu iko tayari kutia maisha yake hatarini kwa sababu tu ya mtu ambaye anamfanyia kazi. Lakini mimi vile vile nimekuwa tayari kuweka maisha yangu hatarini kwa sababu yako. Na yote haya ni kwa sababu nimeweza kukutizama wewe ni mwanamke pekee ambaye ukimpata mtu mweko tayari kufanya kama haya ambayo unayafanya kwako, basi utaishi katika maisha ya furaha. Lakini nguvu wa bahati ni kwamba wanaokuzunguka wote na kuahidi kwamba watakufanyia ndio wanaosababisha wewe kuingia kwenye matatizo. Sijui umenielewa.
Nakusikia. Ah, kitu pekee ambacho kwenye ulimwengu kinachosababisha watu wote kukubali kuingia katika sehemu ambazo sio zao, ziwe za matatizo au za furaha, kitu pekee ni mapenzi. Na mimi vile vile, kwa moyo huyo huyo ambao niko nao kwako, nipo tayari kwa jambo lolote lile kulilinda kwa sababu lisikufikie. Yaani kabla yako wewe linifike mimi kwanza. Ndio maana kama katika situations zote ambazo ni ngumu, ni nzito, nipo tayari kwa sababu ya kupigania furaha yako. Badra, mimi nimekaa kwenye familia muda mrefu sana. Nimeyaona mengi. Nimekuwa rafiki wa mzee na nilikuwa dereva wake kwa kiasi kikubwa sana. Ina maana mimi nina chembe chembe kidogo za kuifahamu hii familia. Vile vile ina maana kwamba nitakapokuwa na ukaribu na wewe, utapata kuyafahamu mengi sana ambayo mimi nimeyafahamu kupitia hii familia. Na vile vile kutokana na sifa zako ambazo unazo kwenye hii familia, zinanifanya mimi kuhisi moyo wangu kuwa nikiwa na ukaribu na wewe nitafaulu sana. Unajua, mimi nikuombe samahani kwa wewe muda mrefu. Na umelizungumza kwamba umechoka, na kuomba ukae hapa ili tuweze kuzungumza. Usichoke. Mimi nipo tayari kuyafanya yote ili mradi tuingie ndio tabasamu lako kwenye uso wako. Kitu kikubwa sana ambacho nimesema nitakipigania mimi kwenye haya maisha ni kuona tu tabasamu. Kwa maana nifanya mimi kuhisi kwamba hii mitihani yote iliyopita yote sio kitu, lakini malipo yake ni hivi jinsi ninavyotabasamu tukiwa pamoja. Badra. Ninaomba tu kwenye hii siku ya leo niweze kukuweka wazi kwa baadhi ya mambo fulani ambayo huwezi kuyafahamu kupitia mimi. Nimejaribu kutumia njia nyingi sana kupambana na moyo wangu ili kukuzungusha huku na kule, kukudanganya danganya, lakini nimeshindwa. Ikiwa kwamba hutojali, naomba leo niruhusu niweze kukuambia ukweli fulani kuhusiana na mimi. Ukweli? Na imani, kuna siku umenisikia mimi naimba kwenye gari. Mimi nilikuwa naomba kwenye siku ya leo niweze kukuambia ukweli wangu ikiwa kwamba utaniruhusu. Okay, kweli upi? Na imani, kwamba kuna kipindi fulani ulichokinisikia mimi kwenye gari naimba imba na nini, nakwambia kwamba kuna msichana fulani ambaye ninampenda, lakini nina hofu ya kumwambia kwa sababu nahisi kwamba nikimwambia huenda ikawa ndo chanzo cha vurugu. Yeah, nakumbuka nyimbo nzuri nimba ya. Mimi kwanza nitatanguliza samani, huenda kwamba nitakuwa nimeivunja heshima, aidha nimekushusha thamani yako kutokana na hadhi zipo tofauti. Lakini sawa na hadhi yangu iliyokuwa ya chini hivyo hivyo kama dereva, moyo wangu umetokea kukufia sana na kukuzimia kabisa. Kiwango ambacho hata mwenyewe sijielewi. Badra, nimejaribu sana kulazimisha moyo wangu kujitoa mwizi hisia, lakini nimeshindwa. Huwezi amini, ni kwamba siku baada ya siku tunavyokuwa pamoja kwenye gari ndio mapenzi yangu yanazidi kuwa makubwa sana kwako. Hususan sana napoona pale vile jinsi unavyokuta kwamba wale watu wote ambao wanaokuzunguka ndio wanakuwa wanakusaliti, na hisi kwamba mimi ndio faraja pekee ambayo unaipatiana kwenye dunia hii. Ninajua mengi sana makubwa ambayo unayapitia kweli, nafahamu, ila ninahisi kwamba faraja yako inabaki ni mimi tu. Na kuomba uwe mwepesi wa kunielewa na kunisikia kwamba wewe ndiye mwanamke pekee ambaye unaweza kufanya moyo wangu kuhisi kuwa na furaha. Badra, najua sana mimi kukupata wewe itakuwa kwangu ni nadra. Lakini nakuahidi kupa mawada ikiwa kwamba utanikubalia. Unajua, kama ulivyosema,
nikaona mbona umerudilia sana, nisiamini mtu, siamini watu ambao sio kila anayekuchekea ndio akuamini. Nashukulia hiyo hiyo kauli yako. Nimeshaona mengi sana. Especially siku ya leo ambapo nimeona kwa Anas, mtu ambaye nilimwamini, nilimpenda. Nikampa roho yangu, nilimwamini bila hata shaka, any doubt. So ambapo niligundua kwa yake ni kitu ambacho kilinishock sana, kiliniumiza sana. Kaja kujua yeye ndo msaliti wangu mkubwa. Yaani hapa kusema niamini mtu, yaani nachanganyikiwa. Siku ya leo nimejifunza mengi, nimegundua mengi vitu ambavyo inabidi nifanyie kazi. Sasa muda kuikaa just kuifanya bila kufanya chochote imeisha. Nao nimepata proof. Nilisikia audio nyingi zilitoka kwa mama mdogo, nilipata proof za kutosha. Nilijitumia proof hizo, ushahidi ninao. So kwa sasa yani nataka ni focus tu na hii case, maswala hayo kwa kweli na kushukuru. Lakini kwanza, kwa hivyo unataka kuniambia kwamba na Anas na yeye iko miongoni mwa wasaliti? Ni msaliti mkubwa sana, lakini kwa kweli sitaki kuendelea na jiumiza na swala hizo. Okay. Lakini for now nataka ni focus, nitafanya kitu gani na ushahidi ambao niko nao kwa sasa. Lakini hivi niko tu busy, nataka kuangalia chini nitafanya na ushahidi ambao nimepata kwake. So nakushukuru kwa kuniambia ukweli wako, lakini kwa sasa yani roho yangu sasa hivi, yani siku ya leo ni siku ambayo roho yangu imevunjwa, alafu ndio siku ambayo unatamka kitu kama hicho. Yani ni kama vile bado niko na kidonda kibichi, so sijui nikwambie nini au sina la kusema kwa kweli. Kwa sasa niko maumivu makubwa, niko confusion kubwa, lakini focus yangu kubwa iko kwa solution ambayo ndafanya katika haya maswala, ili jambo Anas, mamdogo, kila kitu. Yani haya maswala sio mapenzi wanaume nini, kweli sina muda nayo kwa sasa. Lakini basi tu nakushukuru, lakini naomba haya maswala basi kwa sasa ishe hapa hapa. Yeah. Asi, naomba nisikuchoshe kwa sababu najua umechoka sana, ila naomba kitu kimoja tu. Naomba unifanye mshirika kwenye huyo upelelezi ambao unakwenda kufanya. Sababu niko hapa muda mrefu sana. Kwenda nikawa msaada mkubwa sana kwako. Haina shida, nikikuhitaji nitakujulisha. Bila shaka. So ama basi niende ndani niangalie what to do next, lakini don't worry, nikiwa na shida yako nitakutafuta. Madam. Nakuomba unifikirie hili jambo, kwa sababu kwa kweli kama unavyosema kwamba moyo wako umeumia, na ninavyoona kwamba wewe ni mwanasheria ambaye unafahamu sheria sana na upelelezi kwa umakini, na imani kupeleleza vizuri sana tena moyo wangu jinsi ulivyoathirika na karibu kufa. Basi naomba usije kuniwea sababu. Bye. Sultana. Umfanya kazi ashatoka ndani. Okay. Oya wewe pita hivi na mimi pita mtu kumbani hapo. Alafu take care, asitoki mtu hapo. Okay. Hebu lete simu. Simu yangu kweli. Lete simu kabla hujapata shida yoyote sasa hivi. Okay. Utalipa simu au unipisi? Lete simu. Alafu ya mnilete nayo huko. Mwanangu anakuleta mchezo kabisa. Sana huyu. Nakuleta mchezo kwa ripu kazi za watu. Dekura na unesha unika hundondrapu. Himo ndekura. Nishwa waliri ya nijiji. Dekura. Kachini. Kachini. Apo usite kutana na kina manapulia watu kumbabu huyu. Nambia. Uyu Ansuru ndo nani? Ansuru ndo nani? Uwe ni shangazi yangu.
Shangazi yako? Nataka unataka kucheza na akili zetu, sawa? Nakuuliza kwa mara nyingine tena, huyo ni Susundo nani? Nakupigia ole shangazi wangu. Wewe ni mjinga sana. Oya. Ili nayo. Unataka kucheza na akili yetu. Mara kwa piga hiyo namba yoke loudspeaker uzungumze naye hapa sasa hivi. Si ushenzi una ujinga. Yeni mwanangu ulikuwa na kaulimi karefu. Piga taka kwa hiyo mdomo. Alafu wewe unaona wewe leo. Allahu akbar. Hivi unamjua huyu ni nani? Uko unaongea naye. Unamjua na cheo gani huko ndani? Sema kimya. Watu kwa tunapuga na shangazi wangu. Unajua mambo mengine uko unafanyia kwa watu wengine hapa na kwangu mimi. Unasikia? Hata kama mtaniua mtaniua bure. Listen, nikwambie kitu kimoja. I'm the hero. Nitakutengeneza kachumbali. Huyu ni nani? Sio sundo nani? Tuambie kweli nani? Ni shangazi yangu bana, ni shangazi yangu. Hii namba tutatuipigie kwa huyu huyu muda. Na ole wako. Ikigundulika kwamba si shangazi yako, utakuta ukipata cha mtema kuni. You just spend my time. Okay? Don't waste my time. You just call that number. Is that what I want? Yes, boss. Vamos kabisa. Hapo karibu nimero. At the same time wanire phone. Njoo ile na shaka. Ilikuwa auntie ambebo ni shangazi wiwe, hiki ni hiki hiyo ndumbiliza. Hiyo nimero ile ni shaka du telefone yako. Kumbe ikigeni bebe. Urashora wewe. Kuvugira takurara kabisa. Yaani leo unachana na siri kabisa hicho ora. Siri nimeitoa wapi mbona wapatikati wako wala kuna mko. Kile wewe ukaongea na koko kasi. I'm not going to be able to do this. Ataka kutaniwa bure bisi kutoa. Zungumza. Kidogo amepokea. Sema leo. Zungumza. Ndio shangazi. Oh, kiwango chanje vite. Sawa. Jamii ni wangu mwe kwa bibi. Na bimushikirije vraiment kandi yishimye. Namubwiye ati musho huko ezunguzo za kumuramutsa. Sawa. Faheje tibai, bye. Ariko mtajari kinombisi. Ameponea. Hewe, umeponea. Umbarero, uwo ulikura kuri bikore nyabo. Kandi mani zo guhenzagira, mani zo gufasha kuri byo ukora kora. Rero, ari gihe ushobora kumerefona uri ya mubose wa kugufata. Unagiswa waza kuko nipigie simu afu tajiri wako akakuona wewe unajua kama ule likatini shetani mtubo. Akataka kufanyia kibaya. Sasa nataka nikupe kodi. Kodi yetu ni ukiona uko kwenye hatari, uri mu bibazo vrema bamaze kugufata. Bakugiye ngo telefone. Urazi benshi bakunda kubikora. Ati wanatia sauti tusikie huyo ambaye unaongea naye. Wewe kodi yetu unafanya sema shikamo shangazi. Ukisema tu shikamo shangazi, pale pale afika anajua huyo ni mu bibazo. Nafika nabadilisha sasa najua nitaongea vipi. Yaani nakuwa shangazi yako kweli ili usikugundue. Hicho kitu kiweke mwakili kabisa kode yetu ukiwa mtatizo ni shikamo shangazi. Sikia. Najua sinezi. Hapa nasema shikamo anti. Yes, shikamo anti. Hapo watu tafika na vipi. Kwa hiyo hapa bana suspect ndio tutoke. Wewe ndo kaza. Sultana. Basi ni hapo. Urarusindi. Iyo sanga ni wewe wamenyanga. Wambona? Usijue kwa jua nini amniamini mimi sikwambia. Basi sasa. Arani. Are. You go back inside kaendelea na kazi zako. Aje ni kazini. Sawa. Ila Mungu bado yuko na wewe. Tumuka. Unaacha ofisi mama. Twende usengi. Sema kufika ndani pata udhu swali za kaa mbili. Umetumika vizuri. Kazi nzuri. Wewe toka hapo. Lazima mimi kwenye mgongo wako dad. Hawa jamaa safi. Safi. Kabisa. Tawapa soda zao. Sawa?
mimi sipumzike, kuna mambo na kushughulikia. Eh. Hey. Hey, mambo ni makali. Wape soda zao, kila kitu kisha unikuta. Kila na kinzo pia pia na hapa. Sawa. Sawa mzee. Haya. Aha. So, cha kupata kila mtu anajua anachoendeleza. Acha mimi niendelee kumpoza huyo ambaye kumfanya nini? Ndiye. Umakini uzidi. Asante kwa kazi zenu. Nakubali sana. Sultana.